Kinango, Mama Maha, Rudi Kinango, Wananchi wa Kinango, Amavi, Asimilani, Amavi, Asimilani, Mazo, Mazo, Mai, Mai, Asanteni. Nimerudi, najua mimi ni moja wenu. Mimi nimekaa hapa mara mingi zaidi. Mnakoko mara wengine nikuja hapa, kule, yule jamaa mwingine ambaye alikuwa akanichapa na bakora, si mnakumbuka? Kule pale wakati mimi nilikuwa nampiga debe huyu bwana tayari. Na yeye alikuwa ni tayari kuja kunisaliti, sio? Sio? Na mimi niko hapa, mimi nimejua hapa kabisa. Nimeingia hapo na baba ya huyu Zuleha huyu. Ndiye alinipeleka mimi katika kaya Duruma. Alinipeleka mimi kaya Duruma. Na hata ile kaya Digo nimeingia. Mimi ile marehemu Digalo alinipeleka huko. Nakuwa najua baba yangu marehemu Jaramogi Oginga Odinga alikuwa rafiki sana wa mzee Bambaulo kule Matuga, mpaka walikata ile chale ya Wadigo wakaunganisha damu, na mimi vilevile nikapelekwa kule. Mimi nikawa Mdigo, jina yangu ya Kidigo naitwa Gakweli. Mimi ni Gakweli, sio? Kwa mimi najua nyinyi nyote watu wa Mjikenda hapa pande hii ya Kwale, Wadigo na Waduruma. Ukivuka reli ngambo ile kuna Wagerema, Wachonyi, Warabai, Waribe, Wakambe, Wakauma, Wajibana, sio? Mimi najua sana ada historia na shida, mimi najua yote hapa. Mimi najua pale mtuko hapa, shida kubwa zaidi kwanza ni mambo ya maji. Maji, maji tunajua ni shida na tunajua suluhisho vile vile. Tumesema tunataka kuchimba mabwawa, na tulikuwa tayari tumepanga mabwawa ya kuvuna maji ya mvua, ili wakati ya ukame tuna maji ya kutosha. Ngine tunachimba kutoka chini huko, ili wakina mama wasihangaike kila mara kwa mara kutafuta maji. Naambia nyinyi hiyo, tukianza namna hii mwezi wa Septemba tutaanza. Baada ya siku 100 mtahesabu siku 100 ya baba katika serikali. Kitu gani imefanyika? Hili imefanyika. Sawa? Mimi nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi. Hii barabara ya kutoka kule Samburu mpaka hapa mimi ndio nilichora. Wakati ile tena kasema ingine hii kutoka hapa ambayo ingia Kwale, vilevile nilichukua nimeweka iwekwe lami. Hata hii kutoka Mazeras ambayo inakuja mpaka hapa tayari nilikuwa nimeshafanya mpango. Tena kutoka hapa mpaka kule Lungalunga vilevile nilikuwa nimeweka kwa mpango. Mtaniuliza maswali, hatua gani nimechukua ya kuhakikisha yale miradi zote zinaendelea? Sawa sawa. Mimi najua mambo ya uvuvi katika eneo hii yote. Tujua mambo yake. Najua mambo ya madini hapa pande ya Kwale. Na vile watu hapa wananyanyaswa. Najua mambo ya mashamba ambayo zimenyakuliwa na wale mabonyenye. Wananyakua mashamba, wanatoa watu wakienda pande ile ya Samburu kuja mpaka hapo nini, wanatoa pesa nini rupurupu hapa na pale, mashamba inachukuliwa. Si mimi najua? Mimi najua. Nataka kuambia hao watu siku zao zimehesabika. Kifika kule hayo yote mambo sisi tutatatua. Tutatua yale yote ili wananchi wetu waweze kuishi vizuri.
Juzi mimi nilitangaza hata nimekuja hapa leo Kinango kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna jambo. Naambia nyinyi watu kwamba tumeanza harakati ya ukombozi wa tatu wa taifa letu. Yale ambayo tuko nayo hapa nataka ukombozi. Ukombozi wa kwanza ilimaliza enzi ya mzungu ikaleta utawala ya Mwafrika. Ya pili ilikuwa ikaleta katiba mpya. Nao walikataa. Ilikuwa kusema ngwe ndani. Ngwe ndani. Tulimwambia yeye katiba tutapata upende usipende. Silikuja. Silikuja. Tukatoa ile utawala ya Nairobi ili ambayo nakuja hapa PC hapo Mombasa DC DO chifu na sisi chifu. Tulitoa hiyo. Tumeleta gavana hapa. Mba nyinyi wenyewe ndio mnachabugua, sio? Sivyo? Tumeleta gavana sasa na wale ma MCAs. Bunge hapa. Yale ambayo hayafanyika ni kuboresha mambo ya ugatuzi. Kwa sababu wale ambao wako pale ni wale ambao watu hawana imani na ugatuzi. Ndio sababu watipo kuweka Ruto kando, ikaongea na Uhuru na yeye akakubali. Ndio tukaleta BBI. Tuleta BBI. Hiyo BBI madhumuni yake ilikuwa ni kuboresha ugatuzi ili wananchi waweze kuona manufaa yake. Ndio tukasema tunazidisha pesa ambayo inakuja mashinani kutoka 15% ifika 35%. Inatoka Nairobi na kuja hapa. Mimi naambia nyinyi itafanyika. Vile vile tulisema hapa hii kwale tulikuwa tunaongeza viti ya ubunge tatu. Ingine tatu Mombasa. Na Kilifi 4. Hizi zilikuwa ni viti 10 ambazo zilikuwa nakuja eneo hii ya pwani. Na kila kiti inakuja na shilingi milioni 100,000 kila mwaka. Unaziona hiyo? Haya yote jamaa wakaenda wakapinga. Lakini hiyo rege imeenda tu half time. Itarudi. Rege itarudi. Unataka rege irudi? Sitarudi. Hiyo itarudi, manake tulikuwa nataka kuona kama kuna usawa kwa upande wa ugavi ya rasilimali katika taifa letu. Ili watu wetu wote wapate mambo sawa sawa. Ndio sababu tukaleta azimio la umoja. Madhumuni ya azimio la umoja ni kuunganisha watu wetu wa Kenya pamoja. Wakati huu wa Kenya hawajaungana. Bado kuna ubaguzi mingi zaidi. Vijana wanaona shida, hata kina mama. Unaona kijana amesoma vizuri, kazi imekuwa advertise, anakwenda kufanya interview, jina yake ndiye itaamua kama yeye atapata au atapata. Ukisikia tu huyu naitwa Chizuga, kwenda pande hii, huyu naribu wakati yake. Huyu ni Charo, naribu wakati yake. Huyu ni Onyango, naribu wakati yake. Mpaka uwe fulani bin fulani ndio upate hiyo kazi. Na huyu jamaa ambaye anabaguliwa, watu yake vile vile wanatoa ushuru kama wale wengine. Sahili ambaye wanarogota ushuru hawabagui. Mama ameenda pale kwa duka kununua sukari, ametoa ushuru. Nunua chumvi, ametoa ushuru. Amenunua kibiriti, ushuru kubwa. Amenunua sigara, mvuta sigara, hiyo ushuru kubwa zaidi. Umekunya ile one for the road, sasa hiyo ni ndani yake. Hiyo ni ushuru wanarogota kila siku hapa hapa Kinango tangu asubuhi mpaka sasa. Ushuru mingi imerogotwa hapa. Lakini mtu anatoka Kinango anakwenda kutafuta kazi anabaguliwa. Je, hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Tutamaliza haya. Tutahakikisha kwamba kila kabila wanapata haki yao. Tena nimesema tuko na maadui matatu makubwa. Ugonjwa, ujinga na umaskini. Hayo ndio madui ya Wakenya. Hiyo ni sababu unasimamia kwamba Kenya is a developing country, Uingereza is a developed country. Vile nchi imepambana na wale madui matatu. Sasa tumesema tunaanza kwanza na ujinga.
Kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa? Sawa. Masomo, apate kazi ya maana pale ambaye anaweza kupata riziki ili aweze kuinua hali yake ya kimaisha. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi mmekataa wheelbarrow yenu kwa mkono? Haya. Na wale ambao wanataka kufanya biashara, apate mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na alipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Kama hiyo mradi imenawiri, badala ya kuwa mwajiriwa yeye anakuwa mwajiri, sivyo? Hiyo tayari tumeweka mpango itafanyika. Kwa upande mwingine, upande wa matibabu, watu wetu wengi wanakufa kwa ugonjwa ambao wanaweza kutibiwa. Wengine ni wagonjwa na hawezi kupata matibabu kwa sababu hawana pesa. Hiyo saa nyingine unakuta mwingine ameshikwa kwa hospitali, ametibiwa, lakini ana pesa ya kulipa. Sasa amewekwa pale na kila siku gharama inapanda. Mwingine ameenda kule kwa hospitali, ametibiwa, lakini amekufa. Maiti imezuliwa katika mchwari. Ati mpaka zi milioni ngapi lipwe ndio maiti itolewe. Maiti imeshika mateke. Hiyo yote zi tutamaliza. Saibu kabisa. Suluhu inaitwa Baba Care. Baba Care, semeni. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care, tutahakikisha kwamba kila Mkenya, mtoto mpaka wazee, wako ndani ya bima ya matibabu, ili ikiwa kama ni wagonjwa wanapata matibabu bila kulipa chochote. Sawa? Tumeelewana vizuri? Baba Care itasaidia Wakenya kabisa. Kwa upande mwingine, tumesema kwa ajira, tunataka kujenga viwanda vya kisasa ya kutumia yale bidhaa natoka kwa kilimo yetu, mengine madini tuko naye hapa mingi zaidi, ili kufanya kitu naitwa kwa kimombo value addition, na hiyo itatoa ajira mingi sana kwa vijana wetu na wakina mama. Sawa? Na wale ambao wanafanya biashara watapata msaada kutoka kwa serikali. Ingine, kuna wamama wengine ambaye hawana mabwana. Yeye ndio baba, yeye ndio mama. Bwana labda alifariki, yeye amebaki mjane na ana watoto. Mwingine walioana wakapata watoto na wakawachana, talaka. Sasa yeye amebaki na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, ati mimi nakupenda sana, nitakuoa. Sasa lakini wakati huo tuendelee kufanya kazi. Wakafanya kazi, watoto wakapatikana, kijana akamtoroka. Sasa mama huyo ndio baba na deni mama, sio? Hawa mama wanapata shida mingi zaidi, hata watoto wao wanahangaika kupanda elimu. Sawa sawa, tutasaidia hawa wakina mama katika serikali yetu. Kwa hivyo sisi tuko na mpango ya kuinua maisha ya Wakenya. Mimi najua Wakenya wanaweza, lakini ambaye wanakosa ni fursa na nafasi ya kufanya. Na mimi naambia Wakenya hawataki samaki ambaye imepikwa. Manake kiwa mimi kuna njaa, nikuje kwako unipatie mimi samaki imepika, nitakula, nitashiba, lakini kesho nitakuwa na njaa tena. Lakini ukinifundisha uvuvi, mnipatie mimi chakula ya milele, sio? Wakenya hawataki samaki imepikwa, wanataka kuvua samaki wao wenyewe. Ama sivyo? Na mimi nitawapatia fursa ya kuvua samaki. Mpaka mimi nitoa shukrani kwenu. Manake nyinyi mmesimama imara na mimi.
2007, 2013, 2017, mmesimama kidete na baba. Mnapiga kura kwa fujo kabisa. Inanyesha kama mvua. Lakini hiyo kura ikifika kule Nairobi inafanywa ukarabati. Sio? Mara hii mjinga amerevuka. Mjinga kerevuka mrembo yuko wapi? Hawa nyinyi mmechoka? Mmechoka? Hamjachoka? Baba bado hajachoka. Ako tayari kutembea na nyinyi. Na niko na hawa askari wangu hapa, mnaona wanajeshi wangu. Joho yuko hapo. Unit iko pale. Umeona Olekina yuko hapo. Umeona Zuleha yuko pale. Umeona yule msichana wenu huyu nani? Khadija. Simeona huyu Khadija. Mwanajeshi shupavu sana. Alichukuliwa na yule nani, yule mwana tayari ambaye alikuwa tayari kwenda ngambo ile nyingine. Akampiga yeye teke. Nikamwambia njoo, naweka wewe katika kota yangu ya kampeni. Yeye ndiye yuko pale sasa. Mchana wenu. Simeona. Naona. Tutatembea pamoja. Na hakika sisi tutafaulu. Hata kijana wangu mzee wenu hapa mbali, rafiki yangu bwana Gonzi Rai, niko naye leo. Alienda Nairobi kufanya nini huko, kufanya handing over, lakini tuko pamoja. Sawa sawa, tuko pamoja, sio? Sasa mimi nataka kuambia nyinyi, tuko tayari kutembea pamoja kubadilisha Kenya, na hiyo safari itaanza wakati hiyo. Sasa wale wengine wanatembea kila mahali, wanazuru, wakitoa porojo mingi zaidi. Leo wanaongea juu ya mambo ya bei ya chakula. Sisi tumesema mara mingi kabisa ati gharama ya chakula inapanda. Hawa jamaa wamekuwa ndani ya hiyo serikali, hakuna chochote wamefanya. Leo wanajitokeza wanasema ati hiyo bei chakula imepanda, si nini. Wanajaribu sasa kumbumbaza wa Kenya. Unafikiri wa Kenya ni wajinga sana? Nini, wajinga sana? Nini, wajinga sana? Mpaka mnajua porojo kama inaenezwa, sio? Lakini waseme nini, ukweli itadhirika. Na ukweli ikidhihiri, uongo itajitenga. Kama sivyo? Sasa mimi nataka kuambia nyinyi, hao jamaa wanazuru pale wanasema ati baba ni project. Ati project ya serikali. Project ya serikali, ati miradi ya serikali. Mimi mnaniona namna hii inaweza kuwa mradi ya mtu? Naweza kuwa mradi ya mtu? Huyu Ruto mimi niliwaziri yeye kama waziri yangu. Niweka waziri ya kilimo. Simunajua namna hiyo? Akaenda kule tukaleta mahindi kutoka ngambo, akaiba hiyo yote, nikamtoa yeye. Si nilifuta yeye kazi? Kibaki ndiye alimuokoa. Sasa kazi ilikuwa imemshinda yeye hata wakati ile. Wakati ile. Huyo mdabadi nimeweka yeye, si yeye alikuwa naibu yangu? Alikuwa naibu yangu. Yeye na Uhuru walikuwa the deputy prime ministers yangu. Sasa mimi naweza kuwa mradi wa Uhuru? Hata Uhuru mwenyewe hawezi kuamini haya. Ni uongo mtupu. Lakini mimi sitaki kuongea juu ya haya. Mimi naongea juu ya yale mama sisi tuweza kufanya kama tumeungana pamoja. Sasa mimi nataka nyinyi muwe tayari kwa hii vita ambayo inakuja. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Na mimi nataka muwe wanajeshi wa baba. Mko mko tayari kwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kwa wanajeshi wa baba? Kwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Sawa? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Kiwa na maana hiyo basi, siku ile tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amri jeshi mkuu atatoa amri, atapiga parapende, akasema kwamba vita imeanza, sio? Atasema forward march.
About turn. Fire. Fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire.